aliche Yanga mimi nimerogwa. Pote ile ambali. Bora nifanye chondo. Afunzi amna ki. Huh? Mtani. Samani. Naweza kukaa hapa? Dakika mbili tu nikae mtani. Dakika mbili tu maana kuna mtu anamsubiri hapa. Kaa. Ah, asante sana. Sasa hivi sema ngoja uone nakwambia yani kama zao ama zetu nakwambia inaitwa Datu Lagos. Yaani tunatoka hapa hapa tunaenda kuwapindulia meza yenyewe kule kule kwao. Huh? Mimi sijaja na hayo. Nimekwambia kuna mtu anamsubiri anakuja sasa hivi hapa. Unajishukushuku. Najibu maswali kabla hujaulizwa. Au sio, najibu bila kuulizwa, si ndio? Upo kwangu afu unanijibu unapoongea ongea au si mkaa kwenye kiti changu naongea unavyojisikia tunajibu sio na nini? Afu dogo na mtoto sana au sio, wewe unatokea wapi huko? Afu jifanya tu unakuja kusubiri mtu. Wewe unakuja kusubiri mtu hapa? Wewe. Huh? Unaongea na yeye mbona niangalia angalia tu? Kama unataka kupiga story. Kama una la kuongea ondoka. Emu ondoka. Ah, mtani. Huko tunafikaje tena? Hapo na jele mechirobi tamitokea mafunge hizi tatu. Afu nicho gundua pale pale hajui mpira, hajui chochote. Na hamna kitu kweli wale. Ndio, mimi si nakwambia. Afu wale marefu ana roho mbaya. Nipo angalia nyumbani pale kwenye marudio. Nikaona kumbe ile goli offside ile. Huh? Poleni sana. Tena sana. Haiwezekani kipa noda kamishale. Hadi ukose kali kampira tu kakichwa. Ah! Mmezulumiwa. Mmezulumiwa sana. Hivi ndugu na mimi sina akili au sio? Unanichaji chaji unaongea ongea unafanya kali toy na unajaza upepo au sio? Huh? Ndio. Ah, mtani mimi. Niko na wewe toy. Alafu sisi ni ndugu. Tena taifa moja. Nisamehe sana. Afu sasa, naona mkienda kule Nigeria, kama akibadilisha marefa, na lazima abadilishe marefa. Mtapiga hizi tano. Afu mimi ne, ni kitu kimoja. Wewe tu ndio unaonikataa, unaonipinga. Mimi ne, ni kitu kimoja yani. Ah, kutoka na mimi na kale kwenu kuna mtu amekuja na nuksi. Huh? Maana si bure. Eh? Biashara imepeperusha bendera. Azam imepeperusha bendera. Lakini nyie, huh? Uto kama uto, mmeshindwa. Si bure. Nalia. Nalia. Akia Mungu. Asante sana wewe ambaye umeacha kazi zako na kutazama video yetu. Tunakushukuru sana. Na kama bado hujasubscribe basi bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na ukicomment utakumetisha sana. Support yako ni muhimu sana kwetu. Asante na Mungu akubariki sana.